الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين رب اشرح لي صدري ويسر أمري وعلى العقدة من لساني وافقه قولي إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرة كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صفة زوت جيمة نزاكي منيزم سبحانه وتعالى yeye ndiye bwana wa viumbe vyote na ni yeye tu ndio ambaye ametujalia leo tumeweza kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wenzetu wengi ambao walipenda, walipanga kwamba wawe ndani ya mwezi kama huu, Allah kuwajalia wameshatoweka na leo wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe Allah ametujalia tuko hai, tunaona, tunaangalia na pumzi zinaendelea, kwa sababu wako wenzetu wengi ambao wamekwisha kufa. Muda kama huu wako ndani ya vyumba, wanahifadhiwa, wanapigwa na baridi. Si kwamba wanapenda, ila ni kwamba wameshamaliza muda wa kuishi katika dunia. Mimi na wewe ambaye tunaona, tunaangalia pumzi inaendelea, tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atuzidishie kila la kheri. Kadhalika rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na maswahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla, na wale ambao wanakubali kusubiri na kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Mwenyezi Mungu awe pamoja nao. Ndugu zangu Waislamu, leo nimesimama mbele yenu, na toka ulipoanza mwezi huu Ramadhani, nadhani hii ni mara yangu ya mwanzo kusimama katika msikiti huu. Na ni kawaida yetu sisi Waislamu kukumbushana, kwa sababu mwanadamu ana mambo mawili hawezi kuepuka. Mwanzo, mwanadamu anakusahau. Pili, mwanadamu anakukosea. Na ndio maana sisi tukatukuzwa kuwa ni umma bora, si kwa sababu ya mali, ila ni kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu na yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika mada yangu ambayo nakusudia kuizungumza katika msikiti wetu hii baada ya adhuri hii, ndugu zangu, leo mimi naizungumzia safari ndefu.
safari ambayo kila mmoja wetu hapa na shaka lazima atasafiri ndani ya safari hiyo, si safari nyingine ila ni safari ya mauti. Sakaratil mauti ndio mada ambayo nakusudia kuizungumzia katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu tujalie yale tutakayosikia inshallah tuweze kuyazingatia. Tukitazama Qur'ani, Allah anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba kullu nafsi dha'ikatul maut, kila nafsi itaonja umauti, hata nafsi rusul, mpaka nafsi za mitume akiwemo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ingekuwa kuna kiumbe ambaye anastahili kubakia milele au labda angeweza kubakia hata ile siku ya kiyama, wallahi wa billahi asingekuwa mwingine ila angekuwa ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye amekwenda, hayuko, ametoweka. Hapana shaka mimi na wewe tunasubiri wakati kuelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mauti ni jambo zito, lakini kutokana na nyoyo za mwanadamu, nyoyo ya mwanadamu vile ilivyo na kusahau, leo watu wamechukulia ya kwamba kifo ni jambo la kawaida. Na si ajabu ukasikia mtu anazungumza hadharani kwamba bwana, shida gani naipata duniani, basi bora nife nikapumzike. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Ni msiba. Uzito wa mauti, uzito wa mauti. Imam Ahmad ibn Hanbal wakati amelazwa juu ya godoro la mauti, Allah ameshamlewesha kwenye kilevi cha sakaratil mauti. Wakati Imam Ahmad ibn Hanbal amelala, pembeni yuko mwanawe Abdullah, amekaa anamtazama baba yake. Na huko Abdullah nini anasema? Anasema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na ndivyo ilivyo, wewe uliye hai utakapoona ndugu yako mzee wako dalili zake zote zimetimia, basi wewe uliye hai utamke ya kwamba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Inaweza ikawa sababu yule maiti akatamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa Abdullah akawa anatamka la ilaha illallah, la il... sikiliza baba yake nini alijibu. Akajibu la wabuda, hapana, na iwe mbali na mimi. Abdullah kawa na staajabu, baba yangu mcha Mungu mkubwa, ni mwana wa zuoni mkubwa, leo unaondoka sehemu nzito kama hii. Baba na kulingania neno zito, neno la uzima, neno la nusura. Baba unaikataa kauli ya Allah, unasema leo iwe mbali na mimi. Jambo gani baba limekusibu leo? Abdullah karudia tena na tena, kauli ikawa ni ile ile ya kwamba la, hapana, wabuda, na iwe mbali na mimi. Sasa mwisho Abdullah akawa amejinamia, analia machozi yanamiminika. Kwa nini analia Abdullah? Analia, anajua kwamba sasa baba yangu anakwenda kuteketea katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio sababu ambayo inamliza Abdullah. Baada ya muda Allah akaleta nusura, Allah akaleta nusura. Ile sura ya Imam Ahmad ibn Hanbal ikawa ina imepungua kile kilevi, ikapungua kilevi, ikawa Abdullah, ikawa yule Imam Ahmad ibn Hanbal sasa anaweza kuzungumza na mtu hapa duniani. Abdullah alipoangalia sura baba yake, akaiona sura yake imebadilika kidogo, imepoteza kile kilevi cha sakaratil mauti, ndio akamwita baba yangu. Akaitikia rabbaika mwanangu. Akamwambia vipi bwana, mimi nakulingania neno la uzima, nakulingania neno la uzima, nakulingania neno la uzima ya kwamba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baba unakataa kauli hiyo leo, unatamka ya kwamba hapana, iwe mbali na mimi. Kitu gani kimekufika? Akamwambia mwanangu Abdullah, wallahi wa billahi maneno yale sikuwa na kueleza wewe, kwa sababu roho yangu nilipohisi ya kwamba inataka kutoka, alikuja Iblisi na maji matamu, akawa ananiita kwa jina langu, ya Imam Ahmad ibn Hanbal, mtu Yahudia au Nasrania, kufa katika mila ya Kiyahudi, kufa katika mila ya Kikristo. Imam Ahmad ibn Hanbal, nitakugea maji yangu matamu mno, yaondoe kiu yako. Basi wallahi kutokana na uzito ule ndio nikawa namweleza ya kwamba hapana, na hiyo maji iwe mbali na mimi. Ikiwa leo mcha Mungu mkubwa huyu, imamu mkubwa, mwana wa zuoni huyu, leo anaondoka ndani ya sakaratil mauti na hali kama hiyo, ndugu yangu, itakuwaje mimi na wewe katika siku ya sakaratil mauti? Sakaratil mauti ni jambo zito kubwa.
mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad alimueleza mwanawe, mwanangu, siku ambayo mimi Allah atakaponiingiza ndani ya kilevi akanilewesha haswa nikalewa ndani ya sakaratil mauti, wallahi mwanangu, nitaomba kwa Mwenyezi Mungu japo niweze ulimu wangu kutamka nikueleze vile ambavyo mimi ninajisikia. Yale maneno mtoto akayashika yale maneno. Sasa mzee, dalili zimetimia na dalili zinaonyesha ya kwamba anaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameshalazwa ndani ya kilevi cha sakaratil mauti. Mwanawe akamwambia, baba yangu, nakumbuka ahadi uliahidi ya kwamba ukiwa katika hali kama hiyo utaeleza vile ambavyo unavyojisikia, na mimi naziona dalili zote ya kwamba zimetimia. Sasa baba, tafadhali hebu nieleze, usije ukaondoka na amana, ukaondoka na deni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa anamwambia, wallahi mwanangu, hapa nashindwa kuzungumza kwa sababu hivi nilivyolala na hisi mlima mzito umehama katika riziki ya Mwenyezi Mungu na umekuja kukandamiza juu ya kifua changu. Na vile vile pumzi yangu inaingia kwa wingi, lakini kutoka kana kwamba inatokea katika tundu ya sindano. Na vile vile nahisi mbingu na ardhi zimeambatana na mimi, nipo katikati ya mbingu na ardhi. Na vile vile mwanangu, ninahisi ya kwamba joto ndani ya kiwiliwili kana kwamba nimo ndani ya bakuli la mafuta na chemka. Na baada ya kauli ile, mzee yule akanyamaa na akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala la nabii. Sakaratil mauti. Nani mtoaji wa roho? Na kwa nini Allah alimpa jambo zito kama hili? Jukumu zito kuwapitia viumbe wenzio na kuchukua amana zao na kwenda kuzikabidhi kwa Allah. Ni jambo zito. Kwa nini Allah alimkabidhi Israeli jambo kama hili? Kumbuka wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa amewakusanya malaika wanne, yani Jibrilu, Mikailu, Israfilu, Israel, wako mbele yake. Allah akawaambia, enyi malaika, tawanyikeni katika ardhi, katika zile nchi takatifu, mwende mkachukue dongo ili aje kuumbwa Adam na kizazi cha Adam kije kitawale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mwanzo kuteremka ni Jibrilu, anashuka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Kutaka kuja kulikamata dongo, dongo linajikunja, linamwambia Jibrilu, unataka kuchukua dongo langu? Wende ukamkabidhi Allah. Allah atamuumba Adam na kizazi cha Adam. Jibrilu, elewa ya kwamba kizazi cha Adam kitakuwa ni kizazi kilichosikia, watakuwa ni wavunjaji wa sheria, watamuasi Mwenyezi Mungu, watauana, watavunja sheria. Allah hatakubali. Allah atawatia adabu. Allah atawaingiza katika moto wa Jahannam. Dongo langu halina uwezo wa kupambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nakueleza, nenda kamueleze Allah ya kwamba dongo langu mimi halina uwezo wa kwenda kupambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Si kwamba nagoma, ila sina uwezo dongo langu la kupambanisha na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibrilu anaelekea kwa Allah, anamwambia Allah, arizi imegoma. Allah anamwambia basi subiri. Anatumwa sasa Mikailu. Mikailu naye anashuka katika arizi ya Mwenyezi Mungu, anakumbana na yale yale ambayo amekumbana nao Jibrilu. Sasa anatumwa Israfilu. Israfilu naye pia anashuka katika arizi ya Mwenyezi Mungu kutaka kulichukua dongo. Arizi naye pia inagoma, inamgomea. Allah anaangalia kulia na kushoto, anaona mbele yake yuko Israeli. Anamwambia, haya, na wewe Israeli, hebu na wewe jaribu, nenda kachukue dongo. Israeli sasa anateremka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, anashuka kutaka kuichukua ardhi, kutaka kuchukua dongo. Ardhi kagoma, na baada ya kugoma ardhi, Israeli akamwambia ardhi, elewa, hii si amri yangu wala si amri yako, hii ni amri ya Bwana wa viumbe vyote, na yeye atakalo ndio huwa. Ikiwa wewe ni jabali kuliko Allah, goma, usitoe dongo. Lakini ikiwa wewe ni viumbe katika viumbe wake Allah, hakuna hoja wala hakuna kuhoji, bali lete dongo tumpelekee Bwana mfalme wa viumbe vyote. Ila wewe kama ni jabali kuliko Allah, goma, kataa, usitoe dongo. Kwa maneno mazito ya Israeli, arizi kajikunjua, ikamwambia, Israeli, kutokana na uzito wa kauli ambazo umeniambia, basi nasema ya kwamba chukua dongo popote pale unapenda, nenda kamkabidhi Allah, maana mimi nilishakuwa liko nje ya uwezo wangu, sina njia.
Israeli anaondoka na dongo, anakwenda mbele ya Allah subhana wa ta'ala. Allah anamueleza Israeli, wenzio wote wameshindwa, wenzio wote wameshindwa, hawakuweza kuja na dongo, wewe unakuja na dongo mbele yangu, wewe jasiri, jemedali wewe, wewe ushindwi wewe. Basi kuanzia leo na kuongeza cheo, wewe utakuwa malaika al-mauti. Wewe ndio utatoa roho za viumbe wenzio, na hata hao malaika walioko mbele yako, Jibril, Mikaeli, Israfil, muda wao utakapowadia, ee Israilu, utakuja kuchukua roho zao na utakuja ukabidhi kwangu. Malaika al-mauti, sijui utamueleza nini siku ambayo ndugu yangu atakutembelea. Nabii Ibrahim salawatullahi wa salamu alayhi, siku hiyo alikuwa anatembea katika jangwa la Maka, mbele alimuona mtu, lakini kila alipomtazama mtu yule, macho ya yule mtu yalikuwa yanawaka mfano wa moto. Alafu kila anapozidi kumwangalia, moyo wa Ibrahimu unapiga kana kwamba una pressure kubwa. Ibrahimu akashindwa kuvumilia, lakini ajabu, akigeuza shingo yake kuangalia huku nyuma alikotokea, ile hali inatulia. Akigeuza shingo kuitazama sura ya yule jamaa, Ibrahim tayari anahisi ya kwamba macho yake yanawaka moto, na kadhalika moyo wake unapiga kwa pressure. Ibrahim akasema, ama kwa hakika huyu si kiumbe wa kawaida, huyu hawezi kuwa kiumbe wa kawaida. Akasogea kisha akamtolea salamu, alafu akamuuliza, liman, wewe ni nani? Yule mtu akamwambia, ana almalakul mauti, mimi bwana ndio mfalme, mimi bwana ndio mtoaji wa roho wa viumbe. Kama ulisikia ya kwamba yuko malaika ambaye kazi yake ni kutoa roho za viumbe na kutenganisha kabisa baina ya roho na kiwiliwili, basi ndio mimi hapa ambaye naitwa malaika al-mauti. Akamwambia, sasa bwana sikia, mimi sina rafiki, ila rafiki yangu ni Mwenyezi Mungu, na huyo Mungu mwenyewe hana rafiki ila ni mimi Ibrahim. Isitoshe mimi ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu, na isitoshe mimi ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Leo muda wangu haujawadia Israeli, muda wangu haujafika, tena ndio rafiki, ndio kipenzi wa Mwenyezi Mungu, na kutazama presha inapiga namna hiyo, Israeli, itakuwaje sura yako wewe siku ambayo unakuja kumtoa roho mtu ambaye maisha yake yote hapa duniani hakumjua Mwenyezi Mungu, na wala hakumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hakumjua mtume wa Mwenyezi Mungu, itakuwaje hiyo sura yako wewe? Akamwambia, Ibrahim, unataka kuiona sura yangu vile inatisha? Mimi nahuzunika kwa kuwa wewe ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu umeomba, basi wallahi nakueleza ya kwamba geuka ulikotoka, kisha nitakwambia uniangalie, utaiona sura yangu vile vile inavyoonekana. Ibrahim aligeuza shingo yake akaangalia alikotokea, na baada ya muda akaitwa, Ibrahim, hebu sasa angalia sura yangu. Basi wallahi alipogeuza shingo yake kuitazama sura ya malaika al-mauti yenye kutisha, Ibrahim alishindwa kuvumilia, alianguka chini akapoteza fahamu. Malaika wa Mwenyezi Mungu wakamteremkia, wakamuamsha, wakamwambia, Ibrahim, vipi? Akasema, wallahi wa billahi, sura yake peke yake bwana huyu ni adhabu tosha kwa kiumbe. Malaika al-mauti, malaika al-mauti anakuja, yuko, usije ukajisahau, usije ukaadaika kwa wingi wa mali ulionayo, usije ukajisahau kwa sababu ya afya nzuri ya mwili wako, eti kwa sababu wewe ni mfalme, eti kwa sababu wewe ni bado kijana sana, ukadhani malaika al-mauti atachelewa kukutembelea. Malaika al-mauti anakuja, yuko mbele yetu, yuko nyuma yetu, malaika al-mauti tuko naye. Hapana shaka ndugu zangu, hata tutembelea. Ikiwa yeye aliweza kuwatembelea manabii wa Mwenyezi Mungu, ikiwa yeye aliweza kumtembelea Mtume Muhammad, mimi na wewe ndio nini? Lazima atakuja. Wako wapi ndugu zetu? Wako wapi wake zetu? Wako wapi jamaa zetu? Wametangulia. Malaika al-mauti ameshawatembelea. Malaika al-mauti ameshawatembelea. Ameshatenganisha roho na viwiliwili. Hapana shaka mimi na wewe unayenisikia, muda wetu uko. Uko atakuja kututenganisha baina ya roho na kiwiliwili. Tujiandae. Hata kama una mali,
hata kama ni mfalme, hata kama una cheo, ukajenga nyumba yako kubwa bwana, ukaweka walinzi, ukaweka geti, ukaweka walinzi ndani ya geti hilo, malaika al-mauti, malaika al-mauti atakuja muda wako utakapowadia. Mpaka kwenye mlango wa geti ya nyumba yako, malaika al-mauti anakuja pale getini, anapita, anapita kwenye geti la mlango wako. Hakuna mlinzi yoyote ambaye atakayemuona malaika al-mauti. Malaika al-mauti hataonekana, ataingia ndani ya yadi ya nyumba. Malaika al-mauti anaangalia pembeni na kulia, kulia na kushoto, anakuta watoto wako wanapiga mpira, anakuta mke wako anapika chakula, anaona ndugu yangu umekaa kwenye kiti umetulia. Malaika al-mauti anasikitika, huyu jamaa muda umekwisha. Badala ya kusali, badala ya kufanya istighfari, badala ya kuomba msamaha kwa yale leo yatanguliza, leo ndio kwanza amestarehe, anasoma gazeti, anadhani dunia hii kwamba atakaa milele. Malaika al-mauti anaingia mpaka ndani ya ukumbi, anakuta ndugu yangu umekaa unasoma gazeti. Malaika al-mauti anafika, anakuita kwa jina lako, eh Huseni, eh Sakina, eh Abdallah, eh Ali, eh Saidi, ana al-malakul mauti, ana al-malakul mauti, mimi ndio mtoaji wa roho wa viumbe, na Allah ameniagiza, muda wako umemalizika wewe. Sasa nimekuja kuchukua amana ya roho, na nimekuja kutenganisha baina ya roho na kiwiliwili. Jiandae bwana, muda umeshamalizika. Miguu inaisha nguvu. Inakwisha nguvu kabisa miguu. Homa inapanda. Gazeti linaanguka lenyewe chini ya ardhi ya Mwenyezi Mungu. Mke wako anakuja na kuuliza, mume wangu vipi? Hata la kujibu huna. Mala unajua, sijui nimeona kitu, mala nimetokea na kitu, hata sikielewi kitu gani. Mala nimesikia mtu ananiambia maneno. Wakati huo tayari homa inapanda na pressure imeshaingia. Jueni mabwana, muda unapowadia, basi kila jambo linakuwa linajitokea. Wakati huo mke wako anakushika mkono wa kulia, anakuweka begani, safari moja kwa moja mpaka chumbani. Unafika ndani ya chumba, anatandika kitanda vizuri, anaweka mto mzuri, anasogeza feni vizuri, anawasha feni, inapiga kulia na kushoto. Anakushika mke wako, anakulaza juu ya godoro, anaweka na mto. Wakati analaza na kulaza kwenye godoro, mke wako anatoka nje. Wakati anatoka mlangoni, anapishana na malaika al-mauti. Malaika al-mauti anaingia ndani ya nyumba na mke wako anatoka. Malaika al-mauti anakuja kwenye kitanda chako, alafu anakuambia, "Eh hey, ndugu yangu, leo unalala, sio siku ya kulala. Leo wewe unaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala." Homa inapanda. Mke wako sasa ndo anatoka jikoni, anasema ngoja nikamwangalie. Anaingia ndani ya chumba, anakuta homa imezidi kupanda. Homa imepanda kwenye kiwiliwili. Anaita watoto waliokuwa wanapiga mpira nje. Eh Juma, eh Fatuma, eh Sakina, hebu njooni haraka. Watoto wanatupa mpira nje, wanaingia chumbani, wanaona hali ya baba ni mbaya. Baba sasa anatetemeka, anaanza taratibu kupunguza kauli. Kauli inaanza kupotea. Anawaambia, wewe fulani nenda kwa baba yako mkubwa, na wewe mwingine nenda kwa mjomba wako. Nendeni mkamueleze baba na mjomba kwamba hali ya baba imebadilika ghafla na sasa hali yake sio nzuri. Baba yuko ndani ya kitanda, amelazwa kitandani. Si muda mrefu, ndugu na jamaa wameingia ndani ya chumba, wanakuja wanashika kwenye kiwiliwili, wanakuta homa imeshapanda. Hakuna njia, leteni gari haraka. Inatafutwa gari, ndugu yetu unabebwa sasa, unatiwa ndani ya gari, safari unapelekwa hospitalini. Unafika hospitali, madaktari sasa wanahangaika, wanaanza kuchukua vipimo vya damu, wanaanza kuangalia na vipimo vingine. Lakini wakati huo kila wanapoangalia hawaoni magonjwa, wanasema jamani, hatujaona kitu, basi labda pengine ni hali tu ya hewa hii, mrudisheni nyumbani, chukueni dawa kidogo. Unaingizwa ndani ya gari, unatazama upande wa kulia, angalia mkeo, unamweleza, wallahi mnahangaika bure, mimi siwezi kupona na wala siwezi kupona tena. Ndugu zangu, wazee wangu, mlio wengi mshauguza wagonjwa, mara nyingi wagonjwa wanaokaribia kufa, ambao muda wao umeshafikia, huwa wanasema
kwamba jamani hakuna dawa ya kuniponesha. Jamani mimi siponi. Kwa nini? Kwa sababu wameshawasiliana na malaika al-mauti kuwaelezeshwa ya kwamba muda wenu hapa duniani umeshamalizika. Mujiandae kwa ajili ya kuelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala la nabi. Unatiwa ndani ya gari, safari unarudishwa nyumbani. Unalazwa kitandani, ndani ya kitanda chako. Ndugu na jamaa sasa wanahangaika. Madaktari wanakuja. Madaktari wanasema pamoja na kwamba vipimo vinaonyesha ya kwamba huyu jamaa hana ugonjwa, sisi tutatumia uzoefu wetu. Inawezekana damu imepungua. Inawezekana vile vile maji yamepungua. Sasa cha kufanya, nunueni damu, nunueni maji, leteni dripu, leteni. Maji yanakuja, inachomekwa juu upande wa kulia na damu inachomekwa upande wa kushoto, inaingizwa kwenye mishipa ya damu. Maji yanaingia ndani ya kiwiliwili na damu inaingia ndani ya kiwiliwili. Ndugu yetu wakati huo anageuza shingo yake upande wa kulia, anamtazama mke wake, anasema mimi siwezi kupona tena, muda wangu umekwisha fika. Wakati huo ndugu yetu amelazwa kwenye godoro, Mtume Muhammad anaeleza kwamba mja kabla hajakufa huwa anaingizwa katika sakaratil mauti. Watu wengi hawajui nini sakaratil mauti, maana mgonjwa huyu tayari amelazwa pale, yuko juu ya godoro, ndugu zake na jamaa wamejaa ndani ya chumba. Allah sasa ndo anamuingiza kwenye sakaratil mauti. Sakaratil mauti ni nini? Watu wengi hawajui ni nini sakaratil mauti. Watu wanadhani kwamba mtu akifa anakufa tu kama amelala. Enyi watu, jueni kwenye kifo kuna kitu kinaitwa sakaratil mauti. Ni nini sakaratil mauti? Sakaratil mauti ni kilevi. Kilevi hichi huwa kinampata mja wakati roho yake inataka kuchukuliwa. Unajua ni muda gani huo? Unajua ni muda gani? Ni muda ambao ndugu na jamaa wako ndani ya chumba. Wengine wamekaa juu ya makochi, wengine wamekaa juu ya kitanda cha pili, wengine wamesimama. Ukiwaambia mabwana kaini, unakwambia tuacheni, kwa sababu akili zimeshaharibika. Wengine wamekuja kukaa kwenye kitanda cha mgonjwa. Kila anayemtazama mgonjwa wakati huo, kila anayemwangalia mgonjwa anatikisa kichwa, kwa sababu hali ya mgonjwa aiashiri kheri, inaonyesha shari. Kina mama wakati huo wanalia, na wengine wanachukua nguo zao kupangusa machozi. Na anayetoka ndani ya chumba hicho, ukimwita ukimuuliza, bwana hebu nieleze vipi hali ya mgonjwa, anakuambia niache bwana, hali ya mzee ni mbaya, na sasa tunasubiri rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati huo mwenzenu anakuwa ndani ya sakaratil mauti, Allah anakuwa ameshamlewesha kwenye kilevi cha sakaratil mauti. Ukishaingia ndani ya sakaratil mauti, kuna mambo manne huwa yanakutokea, lazima yakufike mambo manne. Jambo la mwanzo, aliyomo ndani ya sakaratil mauti, kwanza huwa anapoteza mawasiliano ya dunia. Mgonjwa wako bwana akishafika kwenye sakaratil mauti, ukimwita haitiki, hata mkimsemesha hasemi, hata mkimuuliza hajibu, hana la kusema. Na mapigo wakati huo ya moyo, mapigo ya pumzi, utakuta tayari yanaanza kubadilika, yanabadilika. Na hakuna jambo zito kwa mwanadamu kama kuondokewa. Hakuna yeyote kati yetu hapa ambaye ana uwezo wa kuvumilia kuondokewa. Enyi watu, kuondokewa kugumu, kuzito. Na ukitaka ubaya, hebu nenda kwa watu ambao wenye kuuguza ndugu yao, kisha waambie jamani, ndugu yenu muda wake umemalizika, huyu tena hataweza kuwa hai. Wallahi utaonyeshwa vidole kwa ubaya, hakuna ambaye atakaye kuonyesha kwa wema, kwa sababu mwanadamu siku zote hariziki kuondokewa. Mwanadamu hataki kuondokewa, na hasa yule wake wa uchungu.
utakuta watu akili zimeharibika, jasho linawatoka, macho yameiva, kila mmoja anajaribu kutafuta ni jinsi gani ataokoa maisha ya ndugu yake. Mwingine anasema jamani, yapo dawa zinaendelea, dipo vikadhalika inaendelea, lakini huyu mimi nashuhudia ana siku ya tatu hajatia kitu kinywani. Dawa peke yake hazitaweza kumsaidia, dawa peke yake haziwezi kumsaidia. Juhudi zifanyike jamani, aweze kutia japo kitu chochote ambacho kitakuwa ni riziki, kiweze kuingia kwenye kiwiliwili, inaweza ikamsaidia. Zikichanganyika na dawa jamani, basi inaweza ikamsaidia. Wakati huo watu hawatalipuuza wazo, wazo lolote litakalotolewa watu watashikamana nalo. Amri inatoka, kina mama wanapika uji. Uji unapikwa, unatiwa ndani ya bakuri, uji unapozwa, wanakabidhiwa wanaume. Wanaume wanasogea mpaka alikolala mgonjwa. Mgonjwa sasa ameishiwa nguvu, hana uwezo hata wa kufungua kinywa. Wanakamua kile kinywa, wanamimina uji wale ndugu. Uji unajaa ndani ya mashavu, uji hauendi. Allah meloki, hata punje ya uji haipenyi kwenye kiwiliwili. Allah ameshakata mawasiliano ya dunia. Mnahangaika, mnahangaika bure. Wale ndugu hawakubali, wataongeza uji. Uji sasa umejaa ndani ya mashavu, hauendi, unatafuta sehemu ya kutokea. Uji sasa unapenya upande wa pili, unaanguka kwenye godoro. Uji unatoka ndani ya kinywa, sasa unavujia kwenye godoro, uji hauendi. Ndugu yetu yule wakati huo anaangalia ndugu zake, kisha anasema jamani, mnahangaika bure, mimi yangu yamekwisha, siwezi kupona mimi, na wala siwezi kupona tena, yangu yameisha. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba yule maiti anapoteza mawasiliano ya dunia. Jambo la pili, aliyomo ndani ya sakaratil mauti huwa anazungumza na wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna malaika wanazunguka kwenye kile kilago chake. Malaika wanne. Mmoja anakaa miguuni, mwingine anakaa kichwani, mwingine anapaa upande wa kulia, mwingine anakaa upande wa kushoto. Alafu wale wote wanamsemesha kwa zamu. Yaani kila baada ya zamu yule mwenye zamu yake ndio anazungumza na yule maiti. Na wa kwanza anamueleza, "Eh fulani, mimi ni fulani. Mimi ni mjumbe wa Mola wako bwana. Nimetumwa nije nikubashirie safari ya kwamba nimetembea mashariki na magharibi kutafuta riziki ya kula wewe. Lau kama ile tone ya kudonyoa njiwa, wallahi sikuona, sikupata kuona, basi hapana shaka riziki yako imemalizika. Hutakula tena, hutatia kitu kinywani kikaingia wewe, ila mpaka unakwenda mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala." Wapili na yeye, fulani bin fulani, na mimi kadhalika, nimetembea mashariki na magharibi kutafuta maji ya kunywa wewe, lau kama tone la kuweka ndani ya koo, sikupata sikuona, leo ndio mwisho wa kunywa kwako, hunywi tena mpaka unakwenda katika nyumba ya mchanga. Watatu na wanne watakwambia, kisha watatoweka. Sasa aliyomo ndani ya sakaratil mauti ni kwamba anazungumza na wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni kwamba anazungumza na wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, aliyomo ndani ya sakaratil mauti huwa anaonyeshwa matendo yake yote aliyotenda katika dunia. Enyi watu tulio wengi majumbani, tuna televisheni. Kuna kipindi maalum katika television kinaitwa matukio ya wiki. Kwa kawaida siku hiyo inapowadia huwa yanaonyeshwa matukio mbalimbali yaliyotokea katika wiki nzima iliyopita. Sasa vile unavyoona katika matukio, Allah ni mfano, ndivyo atakavyokuonyesha wewe siku ya sakaratil mauti. Wakati umelazwa kwenye godoro, watoto wako wamejaa ndani ya chumba, mke wako amekaa pale analia, muda wako umeshawadia. Kabla malaika al-mauti hajawasili, Allah analeta wajumbe, wanakuja malaika, wanakuja na skrini ambayo yenyewe inakuonyesha vile ulivyo tenda maisha yako yote katika dunia. Na ndio maana Allah akaeleza ya kwamba ila marji'ukum, kwangu ndio marejeo yenu, pandeni pajelo, ndege, meli, jeneza ndio gari lako la mwisho. Jeneza ndio gari lako la mwisho baba, huna gari nyingine ukishapanda jeneza wewe. Faunabiukum bima kuntum ta'malun, na nitakwambieni yote mliokuwa mkiyatenda. Hiyo kukwambia sio kwamba Allah aje akueleze, Allah atatuma malaika wenyewe waje wakuonyeshe yale ambayo ulitenda katika dunia. Swala la nabii. Jambo la nne, aliyomo ndani ya sakaratil mauti ni kwamba anaonyeshwa kule akhira ambako atafikia. Sasa ndio unaliona kaburi. Kaburi limebadilika, limekuwa ni tanuri katika matanuri ya moto wa Jahannam, na ndani ya tanuri kuna mainge, kuna majoka humo, kuna wadudu wakali,
alafu naambiwa eh fulani mimi ni fulani, angalia vizuri, hiyo nyumba si ya mtu mwingine, Allah amekuandalia wewe. Hiyo nyumba ambayo umelazwa si muda mrefu Allah roho yako atachukua, na utaondolewa na jamaa zako ndani ya nyumba hiyo, utapelekwa akhera. Sasa huko nakoelekea kaburini ndio kule bwana, na ule ni mwanzo, kuna makubwa zaidi ya yale. Sasa ndio maana utakuta mtu anakufa, sura ya maiti inabadilika. Enyi ndugu zangu, nendeni mkaangalie maiti, au nenda kachukue maiti ya ndugu yako, inavutwa kwenye draw la kuhifadhia maiti, kisha unaulizwa, e bwana, ndio huyu ndugu yako? Unatazama mara mbili, kisha unakataa, unasema hapana, sie. Unauliza jirani yako, e bwana au baba, ndio huyu ndugu yetu? Maiti yamebadilika. Kwa nini? Anakoelekea akhera ni kubaya bwana, amechukia, kwa sababu anajua kule anakoelekea ameshaharibikiwa. Sasa maiti utakuta mpaka amebadilika sura, na utakuta mtu anakufa anacheka, anatabasamu. Unaitazama sura ya maiti, unaiona ile sura ina furaha. Na hivi ndivyo alivyokufa mtume wetu Muhammad. Kwa nini anafurahi? Naam, akhera anakoelekea kuna neema. Anasema jamani, jamani, msinicheleweshe jamaa, niosheni haraka, nivalisheni sanda, mnisalie na mnitoe haraka ndani ya nyumba hii, mnipeleke mbele ya Mwenyezi Mungu, nikastarehe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya anayaona ndugu yetu huyu akiwa yumo ndani ya sakaratil mauti. Wakati huo ndugu na jamaa sasa wamejaa ndani ya chumba, ndugu na jamaa wako wengi, wengine wamekaa juu ya godoro, wengine wamekaa juu ya viti, wengine wamekuja kukaa kwenye kitanda cha mgonjwa. Wakati huo tayari malaika al-mauti sasa ndo anaingia, na malaika al-mauti anapoingia, anakuja moja kwa moja kwenye miguu yako, anasimama mbele kidogo ya miguu yako, alafu anatoa salamu, na baada ya salamu anakueleza, fulani bin fulani, mimi ndiyo malaika al-mauti, nimekuja nikueleze ya kwamba ule muda umemalizika, wewe sasa ni buriani. Sasa ndio unaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama ulisikia kwamba kuna mauti, mauti ndio yanakufika sasa. Unamtazama malaika al-mauti, kisha unasema malaika al-mauti, malaika al-mauti, mimi hakuna habari njema ambaye nimeitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilijisahau na dunia, nilizani ya kwamba nitabaki hapa duniani. Malaika al-mauti, leo kama utachukua roho yangu, wallahi nitakuwa ni mwenye kuteketea mbele ya Mwenyezi Mungu. Malaika al-mauti, ndani ya nyumba yangu wamejaa watoto wangu, wamekuja na wake zao, wako juu ya magodoro, mke wangu yu hapo analia, na ndugu zangu na jamaa zangu hao hapo wamejinamia, na wengine machozi yanamwagika. Malaika al-mauti, hawa wote leo hawana uwezo wa kunisaidia. Ni wewe tu malaika al-mauti ndio ambaye unaweza kunisaidia. Tafadhali, mimi leo nachukua dhamana, hakuna mtu ambaye nampenda hapa duniani kama mke wangu huyo hapo amekaa, hakuna watu ambao nawapenda zaidi kama wanangu leo wako barazani wamekaa. Malaika al-mauti, mchukue mke wangu basi, chukua na watoto wangu basi, niachie roho yangu. Malaika al-mauti akwambie, fulani bin fulani, mimi sina haja na mke wako wala sina haja na watoto wako, leo mimi naitaka roho yako. Utamwelezee malaika al-mauti, basi nakueleza jambo lingine, mimi benki na milioni 200, na hiyo cheki imo ndani ya draw upande wa kulia, funguo hiyo hapo iko juu ya kabati. Malaika al-mauti, leo yamenifika mimi, sina njia mimi, nitafanya nini ya Rabbi? Mbona wanangu leo hao hapo hawaniwezi kunisaidia? Sasa chukua basi funguo hiyo, pesa iwe mali yako. Na vile vile malaika al-mauti, nje nina magari, hiyo gari moja hiyo hapo ni bado mpya, hata namba sijaweka. Malaika al-mauti, leo yamenifika mimi, sina njia, nitafanya nini? Malaika al-mauti, chukua basi fedha yangu yote, na chukua magari yangu yote, niachie roho yangu. Malaika al-mauti akwambie, leo sina haja na fedha yako wala mimi sina haja bwana leo na magari yako, mimi naitaka roho yako bwana. Dakika zinaishia bwana, bado dakika moja imesalia. Unamweleza malaika al-mauti, sasa nitafanya nini? Basi nakueleza jambo la mwisho, likishindikana hilo malaika al-mauti, mimi tena sina njia, na mashamba mimi tena, mashamba yangu nimeletewa chakula, nimeletewa habari juzi ya kwamba chakula kiko tayari kimeshawiva,
Eh, malaika almauti, basi nenda kachukua yale mashamba yote. Yote yawe mali yako malaika almauti, niachie roho yangu. Malaika almauti akwambie, sina haja na mashamba yako wala sina haja na mali zako, mimi naitaka roho yako. Sasa malaika almauti anatoka sasa kwenye miguu yako, anakuja moja kwa moja anakaa kichwani. Ndugu zako wamekujalia ndani ya chumba, hawana uwezo wote wa kukusaidia. Sasa malaika almauti kwa kidole chake mkono wa kulia anaanza kuishika roho kwenye kidole chako gumba cha mguu wa kulia, anaivuta ili kuitoa roho na kuitenganisha baina ya roho na kiwiliwili. Mtume Muhammad anaeleza kwamba uchungu wa roho wakati mtu roho yake inachukuliwa, light angewekwa juu ya majani au juu ya busati, kisha yule jamaa aliye hai achunwe ngozi yake kana vile anavyochumwa mnyama, basi ule uchungu ambao atajisikia muda ule uongezeke mara 70,000. Haujafikia uchungu wa roho wakati mtu anakufa. Na ndio maana utakuta mtu roho yake inatoka, haja kubwa na ndogo zinamiminika, mwenyewe hajui. Enyi watu, jueni kifo ni jambo zito. Kifo si jambo la mchezo kama wanavyodhani baadhi ya watu. Malaika almauti anaanza kuishika roho katika kidole gumba cha mguu wa kulia. Ndugu yetu, maumivu ni makali, analusha mguu wa kulia. Malaika almauti anaacha mguu wa kulia, anakuja kushika roho katika mguu wa kushoto, anagusa kwenye kidole gumba mguu wa kushoto. Ndugu yetu kadhalika, analusha mguu wa kushoto. Ndugu yetu sasa anaanza kutetemeka, jasho linaanza kumiminika, anaangalia kulia, nani leo atakuja kunisaidia jamani? Hakuna, haoni wa kumsaidia. Anageuza shingo upande wa kushoto, na huku nani leo atakuja kunisaidia jamani? Amenifika, haoni wa kumsaidia. Ndugu sasa wanaanza vilio, wanalia, wanaona ndugu wanahangaika, wanajua hapa na shaka sasa ndugu yetu safari ya Mwenyezi Mungu imeshawadia. Malaika almauti sasa anakamata miguu kwa nguvu, na roho sasa inaanza kuchukuliwa, anaichukua, anatumia nguvu. Roho inachukuliwa kuanzia kwenye vidole, taratibu roho inakuja, inakuja. Miguu ya ndugu yetu sasa inaanza kutetemeka kutokana na maumivu makali ya roho. Roho inakuja, inafika mpaka kwenye magoti. Ikifika magotini, malaika almauti anatulia, anapumua, kisha anamtazama na kutazama usoni, anasikitika, anasema, ndugu yetu tayari, ndugu yangu anakwenda kuteketea huyu, maana hakuna lilotenda zuri katika dunia. Malaika almauti anaanza tena kuitoa roho kutoka kwenye miguu, kwenye magoti. Roho inakuja moja kwa moja mpaka inafika kwenye kiuno. Ikifika kiunoni, malaika almauti anatulia tena, kisha anakutazama usoni. Ndugu na jamaa wamezunguka godoro, mmoja anakuja anachukua shuka anafunika, hajui kwamba muda kumbe tayari umeshawadia. Hawajui kwamba malaika almauti ndio anamalizia amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika almauti anaitoa tena roho kwenye kiuno. Roho sasa inakuja taratibu, inafika mpaka kwenye koo. Ikifika kwenye koo, malaika almauti anatulia tena, anatulia. Alafu sasa anakutazama usoni, anakutazama usoni malaika almauti. Roho wakati huo sasa iko kwenye koo, ndugu yetu sasa unaanza kukoroma. Enyi watu, jueni ukiona ndugu yako anakoroma, mjue malaika almauti sasa ameshafika sehemu ngumu, sehemu ya mwisho, ndio anamalizia sehemu za mwisho mwisho. Malaika almauti anaanza tena kuitoa roho kwenye koo, roho inakuja kwenye kinywa, kwenye macho, sasa imefika utosini. Malaika almauti kwa mkono wake wa kulia anaikamata roho, anachomoa kwenye utosi, na sayari anapaa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Umekwisha kufa, umekwisha kufa, umekwisha kufa. Mtume wetu Muhammad anaeleza, ndugu yenu mwenzenu, Muislamu mwenzenu, mauti yatakapokuwa yamemfika, basi nyinyi mlio hai, la mwanzo muyafinye macho yake, ama kwa nta au kwa mafuta, kwa sababu yale macho ya maiti yanaiona roho yake inavyosambaa sambaa kwenda kupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maiti ana wakati mgumu, analia, roho yangu inakwenda, naacha wanangu, naacha nyumba yangu, naacha mali yangu, roho yangu inakwenda, nitakuwa mgeni wa nani akhera? Sasa ndio maana Mtume akasema, kumsiri mwenzenu, mufunike macho yake, maana tayari ameshamfika.
sasa umekusha kufa. Umelazwa juu ya godoro, godoro la mauti. Watoto wako wanaanza kilio. Watoto wako wanaanza kilio. Mke wako anachukuliwa, anashikwa kwenye mkono, anapelekwa chumba kingine, chumba cha pili. Watu wanaanza kilio. Ndugu na jamaa, sasa watu wanaondolewa, kina mama wote wanaondolewa ndani ya chumba. Sasa watu wazima ndio wanakuja. Majirani wale watu wazima wanaingia mpaka chumbani. Wanakuja pale, wanaambua jamani, hali ya baba ndio kama mnavyoiona. Wale watu wazima wanakugeuza pande wa kulia, wanakugeuza kushoto, kisha wanasema huyu amekwisha kufa, si mwenzetu tena, hayuko katika dunia. Alafu wale watu wazima wanauliza, nani amemweka huyu jamaa kwenye kilago hiki? Nye watoto, ni nani aliyemweka huyu maiti kwenye godoro hili? Leo hana hazi ya kulalia godoro hili, wala hana hazi ya kulalia tandiko hili. Mtoani watoto wanalia, machozi yanamiminika, wanasema jamani, huyu ndio baba yetu sisi, na huyu ndio mwene nyumba hii, na huyu vitu vyote ambavyo mnaviona ndani na nje ya nyumba hii, baba huyu ndio alifanya kazi hii ya kununua na kugaramia. Baba huyu tunamheshimu sana, baba huyu tunamthamini sana. Leo wazee mnatueleza tumtoe baba yetu katika kitanda hiki, tumtoe kwenye godoro hili lisi, hatuoni sehemu ambayo baba yetu inaweza ikalingana na hazi nyingine nje ya godoro hili. Labda wazee mtusaidie, tumweke wapi baba yetu leo? Wazee wanawaambia nendeni msikitini, karibu na choo, sehemu ambayo watu wanaingia chooni na sehemu ambayo watu wanachukulia uzu kwenye kurateni. Kipo kitanda, kitanda kile cha kamba, kitanda kile hakina busati, hakina godoro, hakina mto, hakina ni kitanda, kitanda kile kamba zake zimeshaanza kukatika katika, hakina hazi. Kitanda hicho hakina thamani. Hakuna amaye, mvua labda inaweza kunyesha, akasema jamani, kitanda kinaloa, hebu ingizeni ndani. Nani atakumbuka kitanda jamani hakina thamani? Leo atatumwa kijana mwenye nguvu, anaambiwa nenda msikitini, utakapofika msikitini nenda kabebe hicho kitanda, weka begani, lete ndani ya nyumba hii, kisha mtoeni baba yenu kwenye godoro hili na mlazeni kwenye kitanda hichi, kwa sababu hazi aliyonayo leo hailingani kabisa na godoro hili, bali hazi yake inalingana na kitanda kile. Ulikufa ukiwa na suti ya laki na alufu hamsini. Suti ile wanakuja jamaa, wanaivua, wanaiweka juu ya msumari. Ulikufa ulikuwa na kiatu kizuri, kiatu kinawekwa vunguni, wanachukua mikono wako, wanatoa pete, wanaweka juu ya kabati, wanaangalia mkono wa kulia, wanatoa saa ya mutima, saa ile yenye hazi pia kadhalika inawekwa pembeni juu ya meza. Ndugu yetu amekwisha kufa, unaondolewa nguo zako sote, sasa unavalishwa shuka nyeupe. Taarifa zinakwenda, ndugu na jamaa sasa wamejaa ndani ya nyumba, na watu wanakaa vikao sasa kujadili, ndugu yetu leo tutamzikia wapi? Na baada ya kujadiliana wanakubaliana ya kwamba tutamzika. Taarifa zitakwenda, sasa watu wamejaa mbele ya nyumba, wamejaa mbele ya nyumba, safari ndio inaanza. Yanaletwa maji, hayo maji, wale ambao wanakumwagia maji juu ya kitanda kile, maji yanaanziwa kwenye utosi, maji yanamiminwa, yanakuja kwenye tumbo, maji yanateremka mpaka kwenye kiwiliwili, maji unamwagiwa mpaka kwenye tupu yako. Hustuki wala uambii jamani, haya maji ni ya moto, jama mnaniunguza, jama jama tafadhalini, au jama maji ya baridi, mwenzenu hali nilionayo ni ngumu, yatieni kidogo uvuguvugu. Hakuna, wallahi, maji wale ambao wanaosha, basi yale watakayomimina ndio wewe utakayomiminiwa. Inaletwa sanda, inakwenda kuchukuliwa sanda. Enyi ndugu zanguni, enyi Waislamu, enyi mliohudhuria na nyinyi ambaye mnanisikia, jueni kuwa mwanadamu hana thamani bwana, na Allah katika kukuonyesha kwamba wewe huna thamani, na ndio maana siku hiyo itakapofika kiwalo chako cha kuvaa ni sanda. Enyi watu, jueni sanda ni kivalo ambacho hakina thamani. Yule mwanadamu wa mwisho katika dunia, wallahi wa billahi, hana shida ya sanda. Nani ulimuona sanda? Nani ulimuona sanda amevalia suruali? Nani? Leo
Kariakoo hii apatikane tajiri mkubwa, aje na kontena zima la sanda, apaki barabarani hapo, apaki nje ya msikiti huu, kisha agawe zawadi kila atakayekuja apewe lobota, lobota la sanda. Wallahi wa billahi, ndugu zangu, nakwambieni yule ambaye atakayepokea kitambaa kile hawezi kushubutu kwenda kushona shati akavaa. Nani ulimuona amevaa shati la sanda? Nani akatembea barabarani? Nani hata kama ni masikini, hata kama ni ombaomba? Kuna ombaomba wengi mjini hapa. Ombaomba gani wewe uliyemuona amevaa shati la sanda? Hata ombaomba sanda hawana shida nayo, hawahitaji. Nani ulimuona sanda amefanya nguo ya ndani kisha akavalia na suruali? Nani? Nani ulimuona sanda ameweka mama ntilie pazia pale kwenye mlango wa nyumba yake, ili wale watu ambao wanaingia kwenda kula chakula waingie kupitia mlango wa sanda? Nani? Au nani ulimuona sanda basi anaitumia kupigia deki kwenye sakafu? Ndugu zangu, hata kwenye sakafu kusafishia sanda haifai. Leo siku imefika, haina shaka siku hiyo ndugu zako na jamaa zako watasafiri, watakwenda mbali, watakwenda Tanga, watakwenda Morogoro, watakwenda Kigamboni, watakwenda Rufiji, watasafirishwa watu kwa kugharamiwa nauli waende wakanunue sanda. Tena wanaamrishwa, jamani fanyeni haraka, tunawasubiri nyinyi tu jama, mtakaporudi na sanda ndio mambo yatakuwa yamekamilika jama, na msiporudi na sanda basi jueni mambo hayajakamilika, ili ndugu yetu huyo apate safari. Hapana shaka leo nguo yake ya kuvaa lishwa ni sanda. Sanda inaletwa, imefika barazani, washonaji wa sanda wanajumuika, wanaizunguka sanda. Washonaji hawa hawana uzoefu, hawana ufundi kwamba labda wamesomea mahala, ni wazee watu wazima, na wengine macho yashaanza kuwasumbua, hawaoni. Tena basi hiyo sanda, ile sindano yenyewe ya kushonea dukani inauzwa shilingi 10, imezidi labda shilingi 20. Ndiyo sindano za kushonea sanda. Baada ya kushona sanda, siji wanaweka hapo msuli, siji kitu gani hapo, tayari wamekusanya. Haya sasa, sanda inatolewa ndani, inatolewa nje, sanda inaingizwa ndani chumbani. Ndugu yetu umeshaoshwa, unatolewa sasa juu ya kitanda chako, unawekwa mkeka chini, maiti ananyanyuliwa kutoka juu ya kitanda, anawekwa ndani ya sanda. Sasa ndugu yetu anaanza kuzingirishwa sanda, sanda inakuja, na baada ya sanda ndugu yetu kamba zinakuja tatu. Kamba ya kwanza inaanza miguuni, nyingine inakuja kiunoni, nyingine inakuja kichwani, kamba zinafungwa, unafungwa kama mzigo, na baadaye mkeka unakuja juu, kadhalika nao mkeka unafungwa kamba tatu. Ndugu yetu sasa ameshafanywa haya. Sasa wale watu wazima wanaagiza, jamani leteni jeneza, leteni jeneza. Jeneza linabebwa, limeshapambwa jeneza, linasogea kwenye mlango. Ndugu yetu sasa anatolewa ndani. Tena wale watu wanauliza, kichwa kiko wapi? Kichwa kitangulie jamani. Anabebwa ndugu yetu sasa, anaingizwa ndani ya jeneza, anaingizwa ndani ya jeneza. Jeneza linabebwa, linawekwa barazani. Baada ya kuwekwa, shekhe anasimama anasema, jamani ndugu yetu ndio safari imewadia. Tulikuwa naye, tuliishi naye, tulifurahi naye, lakini leo yake yamekwisha jama. Kama mnavyoona anaacha nyumba yake hii, anaacha watoto wake, anaacha mke wake, anaacha mali zake, shughuli zake ni nyingi leo anaziacha. Ndugu yetu ndo anaondoka leo, anaelekea mbele ya Allah. Tukusanyike pamoja jamani, tumuombe dua. Watu sasa wamekusanyika mbele, wanaanza kusali sala, sala ya jeneza, sala ya safari. Sala hiyo haina rukuu, haina sujuda, haina tahiyatu. Sala hiyo ni wima kwa wima, sala ya safari, sala ya kuelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala la Nabii, swala la Nabii, swala la Nabii. Mabwana, tumswalie Mtume. Sasa jeneza baada ya dua linawekwa mabegani, wale watu sasa ndio wanaanza kuondoka. Wanaondoka wale watu sasa, wanaelekea kaburini, wanaelekea kukupeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati huo mke wako yuko ndani ya chumba, anafungua pazia kidogo, anachungulia nje, ndo analiona jeneza la mume wake linaondoka sasa kuelekea kaburini. Mwanamke anasema, jamani ndio mume wangu yule, baba fulani, leo ananiachia watoto, leo ananiachia nyumba, leo ananiachia kila kitu. Angalia watoto wengine ni wadogo kabisa hawa, mimi nitawapeleka wapi? Nitawapeleka kwa nani? Nani atakuja kunisaidia?
anamwambia mume wangu wamemtoa nguo zake, wamembalisha sanda, tena wamemfunga, hata hewa ipenye kuingia ndani ya kiwiliwili. Leo mume wangu ametiwa ndani ya mkeka, akatiwa ndani ya jeneza, na sasa anapelekwa kaburini, na si muda mrefu atashushwa chini ya ardhi, tani saba za udongo zitakuja mpaka kinywani. Mume wangu ndio huyu. Umefika kaburini, sasa unateremshwa chini ya kabri. Na wazee wangu jueni kwamba kabri huwa linanadi, kabri huwa linasema. Kaburi ni nini? Ndugu yangu unayenisikia, wewe mwenye haraka sana ya kutaka kuwahi nyumbani na katika shughuli zako, jua malaika almauti hana mahala popote, anaweza kuchukua amana ya Allah subhanahu wa ta'ala hata njiani. Si ajabu tuliokuwa hapa ikawa mmoja wetu au kati yetu mmoja wetu asifike nyumbani. Si ajabu kwa Allah, jambo dogo sana kwake hilo. Wewe unapanga yako, wa matashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin. Nyinyi hamtataka ila pale atakapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mauti unatakiwa uyaandalie bwana. Mauti hautakiwa uyaogope bwana. Mauti unatakiwa uyaandae. Kama hivi huu ni mwezi wa Ramadhani na sasa tumo ndani ya 12, 10 la maghfira. Ndugu yangu, ukae kitako, umuombe Mola wako. Allah, astaghfirullah wa natubu ilaika. Uombe msamaha kwa yale uliyotanguliza bwana. Huyu ndio mtu mwenye akili timamu. Sasa umefika kaburini. Kaburi ni nini? Watu wengi hawajui kaburi ni nini. Muda haunitoshi kuelezea nini kaburi. Muda haunitoshi. Ila nitakupeni mfano wa kaburi. Kaburi mfano wake ni mfano wa mtoto aliyekuwa ndani ya tumbo la mama yake. Anakaa ndani ya tumbo lile kwa muda wa miezi 9. Alafu siku inafika, Allah anarahisisha njia. Mtoto anapitia kwenye njia nyembamba sana. Njia nyembamba anakuja duniani. Wallahi wewe ukiitwa, ukiambiwa Juma, Huseni, Sele, njoo. Umeona hapa? Hii ndio njia aliyopitia mtoto huyu. Hukubali. Utasema si kweli. Si kweli. Hakuna njia ya kupitia mtoto huyu, lakini Allah ndo amependa bwana. Allah amejalia ile ikawa ndio njia ya kupitia mtoto yule akaja duniani. Lakini anapokuja duniani anashangaa, dunia inaikuta pana, kubwa, anastaajabu wapi tena huku? Anaambiwa bwana, hii ndio dunia. Hii ndio dunia. Na ndio mtu akishakufa, umeoshwa, umevishwa sanda, umeswaliwa, umetiwa ndani ya jeneza, unashushwa ndani ya kabri. Unapowekwa kaburini pale, kabla hujagusa chini ya ardhi, kile kitendo cha mikono ya wale jamaa kukamata mwili wako, maiti kukamatwa mikononi, kabri linaanza kuzungumza na wewe. Ya ibn Adam, mwanadamu, leo umekuta yote uliyotenda katika dunia, yale ambayo ulitenda katika dunia, basi umekutanishwa nayo hapa leo. Wa in kana khaira fa khaira, wa in kana sharra fa sharra. Na kama wewe duniani ulitenda matendo ya kheri, basi kheri yako iko hapa. Na kama wewe ulijifanya jabali ukatenda shari, basi shari yako iko hapa. Hujafikishwa chini ya ardhi. Wakati unawekwa kwenye kilago cha ubavu wa mkono wa kulia kwenye mji mwana ndani, kabri aliache kukusemesha. Nini linasema? Ya ibn Adam, kunta fi dhariha mashiha. Mwanadamu, ulikuwa katika mgongo wangu ukitembea. Ulikuwa katika mgongo wangu ukikimbia. Ulikuwa katika mgongo wangu ukistarehe na kufurahika. Fa anta liyaumi fi bithni ya khasi na wabakia. Na siku ya leo, mbona unaletwa katika tumbo langu? Hali umehuzunika na huku unalia. Sasa unalia nini leo? Na wewe ulikuwa jabali katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wamesha kuweka, sasa wanakufukia, uyongo unateremka chini ya ardhi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Udongo unakuja mpaka kinywani, kabri linakueleza, ya ibn Adam, dafanuka. Wanakufukia wenzio, wansarafu anka ma nafauka, tena wanaondoka ulitegemea kwamba watakusaidia. Jamaatul mali, ulikusanya mali duniani, wataktaa ulighairika, mali leo umewachia wenzio, fahisabu alaika, na hesabu ya mali utaulizwa wewe siku ya kiyama. Sasa baada ya kufukiwa, tunafundishwa na mtume wetu Muhammad kwamba maiti baada ya kuamka ndani ya kabri anakuta kaburi pana, kubwa. Maiti anastaajabu, wapi niko, wapi? Na kwa mafundisho ya mtume Muhammad, maiti wakati yumo ndani ya kaburi, jambo la mwanzo kumjulisha kwamba ile ni akhera. Jambo la mwanzo pale
ndipo Allah ataleta kitu mfano wa satellite. Hii satellite inakuja mfano wa screen, yani mfano wa television. Yenyewe ni pana, lakini hiyo inakuonyesha wale watu wote walioko juu ya ardhi, wale ambao wameshuhurika kuja kukuzika. Allah anaweka mawasiliano ya mwisho. Baada ya mawasiliano hayo hakuna tena mawasiliano. Sasa ndio maiti anaona pale kwamba mjomba yule pale, kaka yule pale, jamaa wale pale. Pale kwa wale watu wabaya wanakuwa na mategemeo kwamba watanisaidia bwana, hawa jamaa zangu wako bwana, hawataweza kukubali kuniacha sehemu kama hii bwana. Basi japo kidogo naweza kanisaidia. Sasa sehemu ngumu, wakati jamaa wanaondoka, kama walikuja na magari, wanaingia kwenye magari yao, wale magari yanawashwa, yanaondoka magari. Pale ndio maiti anapiga ukelele mkali mno na maliko anamwambia, "Eh, fulani mimi fulani." Hakuna kelele huku. Wewe sasa ni mtu wa akhira, na huku bwana hakuna kelele. Huku bwana kuna taratibu zake. Kila anayekuja huku lazima ahojiwe. Si muda mrefu watakuja malaika kuja kukuhoji. Hawa ni munkara wa nakir, malaika wawili ambao wenyewe watakuja kukuhoji matendo yako ulitenda katika dunia. Na hawa wanatakiwa ueleze yaliyo ya kweli. Na hawa pia Allah amewapa mamlaka ya kukutia adabu iwapo kama hutajibu vile wao wanahitaji. Sasa uwe makini bwana, haya makelele yako hayatakusaidia. Kwanza Allah ameshakata mawasiliano baina ya huko ambako unawapigia makelele, hawatasikia tunakwambia. Sasa wakati huo, ndugu zangu Waislamu, kabri nali linatoa hutuba yake ya mwisho katika kitabu, katika hadithi al-Qudsi. Kabri linatoa hutuba yake ya mwisho kwako, ya kwamba ya ibn Adam, ee mwanadamu, ana baita shari, mimi ndio nyumba ya shari. Wa ana baita jui, mimi ndio nyumba ya njaa. Mimi ndio nyumba ya kiza. Mimi ndio nyumba ya kiu. Mimi ndio nyumba ya fedheha. Mimi ndio nyumba bwana ya matatizo. Mimi ndio nyumba ya kila shari. Mimi ndio nyumba ya kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Eh, fulani bili fulani. Hii si dunia uliokuwa ukichezea. Hii ni akhera. Basi ujue siku yako ya leo itakuwa ni siku ngumu sana kama ukumjua Mwenyezi Mungu na ukumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kaburi linamalizia linasema, ila man rahmahullahu. Isipokuwa atakayekosa kufedheheka leo ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemrehemu, na yeye Mungu ni mwingi wa kurehemu, basi huyo hatutapambanishwa naye. Lakini wewe, ikiwa wewe hukumjua Mwenyezi Mungu, basi wallahi elewa ya kwamba leo tutapambanishwa nawe. Kwa hiyo baada ya hapo ndio watakuja wale munkara wa nakir. Na hawa ndugu zangu wawili, ndugu zangu Waislamu, ni malaika wawili, mmoja anakaa kulia, mwingine kushoto. Mtume Muhammad Mtume Muhammad Mtume Muhammad anaeleza sifa za malaika hawa, anasema huu jicho lake akimulika kukuangalia ukali wake kama umeme wa radi, na vile vile akiongea ile kukuoji wa ma rabbuk, nani mola wako, ile sauti yake ni sawasawa na mungurumo wa radi ambao watu wanakimbia ovyo barabarani. Ndio sauti ya huyo malaika. Alafu ilo lungu ambalo anakamata kukutia nalo adabu, unaambiwa dunia nzima waliokuwa hai na waliokufa tukusanyike, kisha tulinyanyue, hata kutikisika alitikisiki. Na wakati sasa unaadhibiwa, maana utakapohojiwa pale, wa maarabuka, nani mola wako, wa maanabiyuka, nani nabii wako, wa maakiblatuka, wakati unaojiwa hataweza kuyakumbuka mtu bali. Allah amesema ndani ya Qur'ani bwana, wal akibatu litaqwa, mwisho mwema utawathibitikia wa mchao Mwenyezi Mungu. Hakuna mwisho mwema kwa watu wabaya, hakuna mwisho mwema kwa wanafiki, hakuna mwisho mwema kwa watu wasiomjua Mungu. Mwisho mwema ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu tujalie tu ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa wakati huo, ndugu zangu Waislamu, wakati unaadhibiwa, ukelele ambao unapiga mpaka maiti wenzio wa jirani nao wanapiga makelele, wanakwambia eh, fulani bini fulani, hivi kutangulia kwetu sisi akhera haikuwa ukumbusho kwenu nyinyi huko akhera? Amkujua kwamba akhera iko vipi? Amkujiandaa nyinyi? Basi laana za Mwenyezi Mungu zikuteremkie zaidi. Swala la nabii, enyi wazee wangu Waislamu, ama kwa hakika mauti ni jambo zito. Mauti ni jambo kubwa. Dunia hii isije ikatushughulisha kiasi tukamsahau Mwenyezi Mungu na tukasahau mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mauti yanakuja, mauti yanatusogelea. Tulio wengi tushapoteza ndugu zetu hapa, baba zetu,
ndugu zetu, wake zetu, watoto wetu wametoweka. Na sisi pia tatufika. Sasa kila mmoja hapa lazima ajiulize maswali yafuatayo. Kwa kuwa muda umekusha, sitapenda kuchukua muda mrefu. Maswali yafuatayo naomba mtu ajiulize. Swali la kwanza, unatakiwa ujiulize maswali matano. Maswali matano yako ndani ya swali moja. Jiulize kwamba hivi mimi nani? Nimetoka wapi? Baada ya hapa nitakwenda wapi? Labda niarudie maswali hayo. Jiulize hivi mimi nani? Nimetoka wapi? Hapa nilipo wapi? Baada ya hapa nitakwenda wapi? Na huko niendako kuna nini? Maswali matano haya yako katika swali moja. Nitayarudia tena. Mtu yoyote mwenye akili timamu ni lazima ujiulize kwamba hivi mimi nani? Nimetoka wapi? Hapa nilipo wapi? Na baada ya hapa nitakwenda wapi? Na huko ninakokwenda kuna nini? Mtu yoyote mwenye akili timamu lazima maswali haya haweke ndani ya akili zake. Na kama utaona mtu hajaweka kichwani maneno kama haya, huyu mtu hajakamilika. Swali la mwisho ambalo unatakiwa ujiulize. Kwamba jiulize mimi fulani bin fulani. Hivi kama mauti yatanifika usiku wa leo, na asubuhi nikaamkia kushonewa sanda kupelekwa akhera, hivi mpaka leo hii nimeshatanguliza nini cha kunisaidia mbele ya Mwenyezi Mungu? Hapa tulio wengi wafanya biashara hapa, muda mwingi mtu anachukua kulkuleta usiku wa manane anaamka anapiga hesabu kujua imeingia ngapi imetoka ngapi. Hebu na wewe chukua kulkuleta upige hesabu, anza umeshaishi miaka mingapi, na katika hii miaka umefanya madhambi mangapi, usudumu watu ngapi, ushazini na wake wa watu wangapi? Je, nifanyeje ili angalau niweze kupata salama kwa Allah? Kwa hiyo je, kabla kufa leo nimetanguliza nini cha kunisaidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah anamalizia katika hadith kudusi, anasema waajibtu limani yakhazani ala nukuswani malihi walam yakhazani ala nukuswani umurihi. Mwanadamu anahuzunika sana kwa sababu ya kupungua mali yake, lakini walam yakhazani ala nukuswani umurihi, lakini mbona hahuzuniki kwa sababu ya kupungua umri wake? Wewe nani ulimuona anahuzunika kwa sababu umri wake unapungua? Nani? Lakini hapa mtu aibiwe kiatu tu, msikiti mzima utapata habari mpaka nje ya mtaa. Bwana, viatu vipya kabisa Sheikh. Nimenunua juzi tu bwana. Watu wabaya kabisa hawa bwana. Walam ya khazan ala nikuswani umurihi. Mbona wewe huhuzuniki kwa sababu umri wako unapotea? Kiatu kikipotea unapiga kelele, unalia wewe. Mbona umri nao unapotea? Unafurahi vipi? Innal insana lafi khusr. Hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara. Ee Mwenyezi Mungu, tuepushe na hasara hiyo. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika nadhani muda wangu umenishia. Jambo kubwa kabisa, tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah aweze kutuzidishia, atujalie mwisho mwema wa maisha yetu hapa duniani. Atujalie, narudia tena, atujalie mwisho mwema wa maisha yetu hapa duniani. Atujalie mwisho mwema wa maisha yetu hapa duniani. Manake nazungumza mwisho mwema kwa sababu unaweza ukasali mzee sala tano. Unaweza mzee ukafunga usiku kaamka, siku moja ukasema leo ngoja ni kazini bwana, si leo tu, na mauti yakakukuta uko juu ya kifua cha sauda. Fadi hurnar, ni motoni wewe. Ndio. Sasa unapoambiwa uombe mwisho mwema, maana yake yale mauti yakukute katika amali njema, ufe hali ya kuwa ni Muislamu kamili. Sasa narudia tena kuomba, Mwenyezi Mungu tujalie mwisho mwema. Mwenyezi Mungu tujalie mwisho mwema. Allahumma jalil husnul khatima. Allahumma jalil husnul khatima. Allahumma jalil husnul khatima. Mwenyezi Mungu tujalie mwanzo mwema wa akhera. Inshallah tusome kulu Allah tatu.